And hapo ndio tulienda tukapata Brian na William. Hiyo asubuhi tuliingia 28th. Moja wa vijana alikuwa amekufa hiyo asubuhi. Alikuwa amepelekwa mochari tayari. Tukaingia na yule mama alikuwa pale akiwaangalia, kwa sababu ya mucha ya mambo ya ICU hatungeingia wajumbe wote tukiwa hapa. So mama tukaingia na Honorable Fatuma Mohamed. Yule alikuwa amefariki tayari alikuwa kwa ICU bed number 2, na mwenzake huyu akiwa kwa ICU bed number 5. Sasa kwa wazazi kuona ile bed imebaki wazi, kwa kweli ilikuwa ni uchungu sana. Cha kusangaza ni kwamba ile wakati tulitoka tukiwa tunauliza daktari kama yule alikuwa bado yuko hai angekuwa saved, angetuambia kwa ile pigo walipata kwa polisi hata yeye atakufa tu. Pole kusema. Na hii auka hatukuambia mama yao ile wakati. Hawa vijana wawili walivamiwa tarehe 21. Polisi akagonga gate, akaingia kwa nyumba, wakagonga mlango, wakatolewa. Na chenye imeua hao vijana wawili ni kwamba hii mishipa ya damu inapeleka damu kwa kichwa. Yaligongwa na rungu ya polisi ikakatika yote. Ndio maana daktari alikuwa anatuambia hata kama yule bado wako kwa oxygen, hata yeye hawaoni kama atatoka pale akiwa hai, sababu oxygen na damu haikuwa inafika kwa kichwa. Hiyo ndio kifo hawa wamepata. Hawa wakuuawa kwamba walikuwa maandamano. Walikuwa ni watu wako kwa nyumbani, na vile mmesikia mama ikisemu hapa na wamama wa pale, wanaume wote walikuwa ni kukipatikana kwa nyumba unauawa. Sasa wamama ndio walilia mama yao akisema wewe unalala na watoto wao, watoto wako wanapigwa kama nyoka pale wanauawa. Hiyo ni mambo ya busara au mbaya? Tunailani ya tuilani. So hivyo ndivyo tuko hapa. Tumeona mbaya sana kama wajumbe. Tukiona Inspector General ya polisi anasema sisi tulienda tukakodi maiti tukajifanya waliuawa na polisi. Sasa kwa media leo mko hapa, mchape picha, fungulieni sanduku, uone mambo polisi ikasema, uambie taifa lote. Hatuwezi kaa kwa ile hali watu wetu wanauawa na pia sisi pia tunanyamazishwa, hatuwezi sema. Ndio maana juzi tulikuwa televisheni huko Nairobi, waliniletea mjumbe mwingine mjinga kutoka huko Mount Kenya. Anasema hakuna maiti anakubaliana na Koome. Niambia wewe ni binadamu ya mafia kuku pumbafu sana. Sio nani alikuita. Nimefanya vizuri au mbaya? Mnauawa sababu nyinyi nyote mlipigia kura Raila Amolo Odinga. Na watu wanafikiri watatutisha. Ndio maana tunasema kwa wakati huu tuko kwa aftam. Si baba amesema ni aftam. Lakini baba tunasema hata kama iko aftam, tunataka maandamano kabla ya wiki mbili. Maandamano ya kutoa mtu mjinga anaitwa Koome mamlakani. Uwezi kama state officer ukasema mambo yale Koome amesema na bado umebaki hapa. Kama tuko kwa inchi ambayo inajumuisha watu wote. Koome mjinga sio mjinga? Ruto anakonda akondi? Nyinyi ndio mmesema, mimi sijasema. Mama Recho atalia, atalia. Mungu awarehemu. As lawyers from across the country tumesema tuko half time, but we are collecting all evidence. And to this family, as Baba has indicated, justice must be done this time. We were in hospital to collect evidence. We are here largely to collect evidence. Baada ya kupumziza hawa ndugu wawili, vile mama na baba wameamuru, lazima tutapeleka kesi kotini,
seeking justice for these dead people who have been killed by a government they pay taxes to. Mmetukubali tuendele. Asanteni sana. Na Mungu awalaze roho ya Benjamin, William na Brian mahali pema peponi. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Peter Kaluma, ambaye ni mmoja ya wale ambao viongozi wa Azimio. Nichukue nafasi kusema asante sana kwa uongozi wa Azimio. Maana kuna mawakili ndani ya Azimio ambao wamejitolea. Wamekuwa wakienda kotini kutetea vijana ambao wameshikwa. Sasa hivi wanasanya evidence kwenda kutetea wale vijana. Kwa hivyo nasema asanteni sana mawakili wetu ambao wako ndani ya Azimio. Na pili nishukuru viongozi ambao wako hapa kwa michango ambao wametoa. Kazi hii ya leo haingewezekana pasipo kuwa viongozi hawa ambao wamekuwa kituma hela kusaidia kazi kuona kwamba tumepanga hii kazi. Nasema asanteni sana. Basi kitengo ambacho kimebakia ni kitengo ambacho kiko juu yangu, siwezi kuwa na hiyo nafasi, maana ni kitengo cha wakubwa wangu. Lakini kabla hiyo kitengo, kila mtu ambaye yuko hapa kwa roho yako mwenyewe, ningependa ulaani wale wa jamaa wametumalizia watoto. Sikali ndio. Sina na hiyo. Laani hawa jamaa wameumiza watoto wetu ili wasipate